Ungelipa kiasi gani kupata shada la tulips? Dola chache? Vipi kuhusu dola milioni? Pengine hapana. Sawa, ungelipa kiasi gani kwa nyumba hii au umiliki wa sehemu ya tovuti inayouza bidhaa za wanyama wa kufungwa? Katika sehemu tofauti za wakati, tulips, mali isiyohamishika na hisa za Pets.com zote ziliwahi kuuzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko thamani yake halisi. Katika kila tukio, bei ilipanda na kupanda, kisha ghafla ikaanguka. Wanauchumi huita hili povu. Kwa hivyo, nini hasa kinachoendelea na povu? Sawa, wacha tuanze na tulips ili kupata wazo bora. Karne ya 17 iliona Uholanzi ikiingia katika Dutch Golden Age. Kufikia miaka 1630, Amsterdam ilikuwa bandari muhimu na kituo cha kibiashara. Meli za Uholanzi ziliagiza viungo kutoka Asia kwa idadi kubwa kupata faida huko Europa. Hivyo basi, Amsterdam ilijaa wafanyabiashara na wachuuzi wenye utajiri na ujuzi ambao walionyesha ustawi wao kwa kuishi katika majumba ya kifahari yaliyozungukwa na bustani za maua. Na kulikuwa na ua moja lililokuwa likipendwa sana, ua la tulip. Tulip ililetwa Ulaya kwenye vyombo vya biashara ambavyo vilisafiri kutoka mashariki. Kwa sababu hii, ilichukuliwa kuwa ua la kigeni ambalo pia lilikuwa ngumu kukua kwa kuwa ilichukua miaka kadhaa kwa tulip moja kuchanua. Katika miaka 1630, mlipuko wa virusi vya kuvunja tulip ulisababisha baadhi ya maua kuwa maridadi zaidi kwa kuyapamba kwa mistari ya rangi nyingi kama miali ya moto. Tulip kama hii ilikuwa nadra kuliko tulip ya kawaida, na kwa sababu hiyo bei ya maua haya ilianza kuongezeka na pamoja nao umaarufu wa tulip. Haikuchukua muda mrefu kabla ya tulip kuwa gumzo la kitaifa na kasumba ya tulip ilizaliwa. Kasumba hutokea pale wakati kuna kupanda kwa bei pamoja na utayari wa watu kulipa kiasi kikubwa cha pesa kwa kitu ambacho kina thamani ya chini zaidi ya kiwango chake halisi. Mfano wa hivi karibuni ni kasumba ya .com ya miaka 1990. Hisa za tovuti mpya zenye kusisimua zilikuwa kama tulips za karne ya 17. Kila mtu alitaka. Kadri watu wengi walivyotaka tulip, ndivyo bei ilienda juu zaidi. Wakati mmoja, balbu moja ya tulip iliuzwa kwa zaidi ya mara 10 mshahara wa kila mwaka wa fundi mwenye ujuzi. Katika soko la hisa, bei ya hisa hutegemea upatikanaji na mahitaji ya wawekezaji. Bei za hisa hupanda pale inapodhaniwa kuwa kampuni itapata faida zaidi siku za usoni. Wawekezaji wanaweza kununua hisa zaidi, hilo huchangia bei kupanda zaidi kutokana na kuongezeka kwa mahitaji. Hili linaweza kusababisha mzunguko wa marudio ambapo wawekezaji huvutwa na hamasa hiyo na hatimaye kusukuma bei juu mno kuliko thamani halisi na hivyo kuunda povu. Kinachohitajika tu ili kasumba ile kuisha na povu kupasuka ni utambuzi wa pamoja kwamba bei ya hisa au tulip inazidi thamani yake. Hiyo ndio ilifanyika na kasumba zote mbili. Ghafla, mahitaji yalimalizika, bei zilisukumwa hadi viwango vya chini vya kutisha, na povu likapasuka na soko likaporomoka. Wasomi wa kisasa wanahoji athari ya ukweli ya kasumba ya tulip kule Uholanzi. Wengine hata wanasema kwamba kunaweza kuwa hakukuwa povu kabisa. Walakin, kasumba ya tulip ni mfano mzuri wa kanuni za msingi zinazofanya kazi katika povu na inaweza kutusaidia kuelewa mifano ya hivi karibuni kama povu la mali isiyohamishika la miaka ya 2000. Uchumi utaendelea kupitia vipindi vya ustawi, kupanda na kushuka kwa ghafla. Hivyo basi, tunaposubiri kasumba nyingine na povu jingine kupasuka, jifurahishe na shada la tulips na ufurahie kweli kwamba haukuhitaji kulipia gharama ya juu kupita kiasi. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.